Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Takaliwaza TV kwa taarifa saa moja. Mimi ni Machole KK. Ugonjwa wa corona, almaarufu kama Rona, umekuwa kizungumkuti nchini. Hii ni baada ya ugonjwa huu kusababisha madhara mbalimbali, ikiwemo kufungwa kwa biashara na watu kubakia nyumbani. Chama cha Muslim Queen Association ikiongozwa na mwenyekiti wao Faustina Chebete wametangaza kuathirika kwa sababu wadhamini wao almaarufu kama sponsors wamesiti kupaki nyumbani wakienjoy na familia zao. Chama hicho sasa inaomba wanachama wake wasiti kuomba ili mambo yarudi to default. Hiyo taarifa inanipa kicheko kidogo sababu mambo inakuwa ni different kwa ground. Tukiendelea ni kwamba chama cha wachezaji duniani ikiongozwa na Leonardo Messi wameweza kutoa mchango wao wa kuchangia watu pesa ambao wameathirika na janga hii ya Rona. Leonardo Messi ameomba ya kwamba watu waweze kujitokeza na wasaidiane sababu changa hili limekuwa hatari. Sasa hiyo taarifa pia inanipa nawasa nasema kama hawa Kenya ni mbizi wanaweza waambiwa wapunguze mishahara, sijui kama watapunguza ama wataanza kulia tena, unajua wanapenda kulia lia hawa. Mpenzi mtazamaji, tutaenda kwa break kitoko, tukirudi tutamaliza na habari ya biashara. Mimi ni Machole KK na mambo inakuwa sawa sana. Haya.